Asante sana Mr. Speaker Abdullah Yusuf. Nitaenda kwa mada direct. Rasia wapigane. Wasipigane. Ituhusu. Rasia wapigane. Wakose kupigana. Ituhusu sisi wa Kenya. Wapigane tu. Hiyo ni yao huko. Sisi tunaongea mambo ya Kenya. Na Mr. Speaker, mtu asirudi hapa jakana sijui rasia inapigana sijui na wapi. Ituhusu sisi. Wapigane huko. Situongee mambo ya Kenya madaktari wamegoma. So Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia madaktari. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano. Watu wengi walikuwa naumia. Madaktari walikuwa wanatusaidia. Na mimi najua hakuna daktari ya UDA. Hakuna daktari ya Azimio. Daktari ni daktari daktari. Na tena kuna pesa. Pesa iko. Pesa iko. Tuna na saa haba saa ya milioni. Lakini mangu unatoa kumbafu wewe. Mangu mingi za pesa. Ruto kuna kuku mingi. Mnatuambia hakuna pesa. Madaktari, kama mtaki kufanya maandamano, mtuambie. Ama muombe backup. Mutupe squad. Tuko. Mutupe squad. Mutupe squad. Leta squad. Tuko, tutaenda. Kama mnaokopa lakini squad. Hatuwezi kubali kujinga kama hiyo. Wacheni kuenda maandamano ya manual. Endeni maandamano kama unataka kuenda maandamano. Maandamano ya maombi hivi, hiyo sio maombi, hiyo sio maandamano. Hiyo pereko kanisa. Fanya maandamano. Hata Ruto kiona maandamano inafanywa. Fanya maandamano. Wacheni kupiga kitu. Mtaka kwenda hiyo sio maandamano mnafanya. Maandamano ya maana. Sio maandamano ya kungekengeke kwa. Mtakupiga ngumu wewe. Madaktari. Hata muambie nini? Fanyeni maandamano. Nikimalizia ya mwisho Mr. Speaker. Wale wanatumia dawa ya kienyeji. Dawa ya kienyeji. Dawa ya kienyeji. Muko na kazi. Sasa hii mtu wako akigonjeka pop. Daktari ya kienyeji. Ya manyasi. Tunataka kujua. Je, hiyo madawa zenyu zinakwenda kwa kibui? Juu kuliza Masai, ni dawa ya nini? Leta madawa mingi na uongeze pesa. Kuliza mambuni. Ukiliza daktari, ukiliza Masai, ni dawa ya nini? Anakuambia dawa ya kila kitu. Dawa ya kila kitu. So, mumepewa kazi. Masai mumepewa kazi. Fanyeni, tumieni hizo madawa zenyu, watu wapone. Na kama wewe utapona. Tukipata Masai yoyote na dawa kwa mkono. Tukipata Masai na dawa kama itibu watu. Unatuambia kwa nini? Kwa sababu ni dawa unauza. Na uongeze bei ya dawa. Umemaliza uongee kwa sababu. Wacha wewe tulikuwa ndio kuongea. Bafu wewe. Anaweza huyu. Anaweza huyu ni fast born yako. Ya mwisho nikimalizia. Nimesikia Steven Kalonzo Musyoka. Ate pia anataka waungane na daktari wafanye maandamano. Naambia jakanda free hapa. Leo naambia free. Ati daktari Steven Kalonzo Musyoka ako mbele. Madaktari nyuma yake. Hautawahi. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni uongo. Bwana nakwambia mwenye najua mambo ya maandamano. Ina ila mulo dingi. Kanunza ulize Raila. Kwa nini kila mahali anaenda na kitamba? Utaona sivyo kwanza na kitamba. Hakuna ana kitamba. Hako hajakula tia gas. Unafikiria Raila analia nini? Tia gas ni mingi. Bwana mnatuambia ati Steven Kalonzo aende mana hata nimwambia hata aende. Na daktari, hata muambie nini? Fanyeni maandamano.
Ruto alituambia vizuri. Serikali yake kila kitu ni free. Mwenye alisema serikali ya hasla. Sasa hivi mwenye anateseka ni Kenya. Kusinda hasla ni hasla. Mwenye anateseka Kenya ni hasla. Jana Mdavadi hasla. Wetangula hasla. Ubado hasla. Kindiki hasla. Kidero hasla. Na bado mnatuambia na Ruto ni mimi naambia free leo. Kijana Ruto kuna chapa bado ni hasla hapa. Ati hata wakisema ni Kalonzo tutapiga ndio kura tutapiga. Tutapiga. Piga sababu zako. Piga sababu zako. Ati Kalonzo Musyoka ameshinda Ruto. Anaenda nyumbani. Hiyo nani uongo? Ndio Ruto aende nyumbani. Sio kura. Wewe piga kura yako. Raulita piga kura na Wakenya wote. Twende settle. Ukisaa ndio Ruto aende nyumbani. Ukisaa piga kura. Ukisaa piga kura. Tuzito. Mali umepiga kura, usitoke hapo. Ndio Ruto aende nyumbani. Sai mkale anaumia. Jaluo anaumia. Kikuyu anaumia. Pakat. Ulipiga kura. Ulipiga kura. Unaumia. Olewa umi. Ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker. Speaker, you are boring, man.